kuzungumzia aina ya mivunjiko au kuzungumzia mivunjiko, kujua kwanza mvunjiko ni nini na kuna aina ngapi za mivunjiko, vile vile jinsi ya kumhudumia mgonjwa aliyepata mvunjiko. Kwanza tunataka kujua mvunjiko ni nini. Mvunjiko ni hali ya kuvunjika mfupa. Kama tunavyojua kuna majeraha mengi yanatokea, mtu anaweza kuvunjika mfupa. Kuna mifupa ya aina mbalimbali, lakini leo tunazungumzia mvunjiko wa mfupa wa mkono na jinsi gani ya kuhudumia. Kuna aina kuu mbili za mvunjiko. Kuna mvunjiko wa ndani na mvunjiko wa nje. Kwa leo tutazungumzia hasa mvunjiko wa ndani. Tutaonyesha jinsi ya kumhudumia mgonjwa huyo na kufanyia huduma ya kwanza kama ifuatavyo. Hapa tuna vifaa vyetu. Tutatumia ubao huu kama kuwekea support pale kwenye mkono uliovunjika. Vilevile tuna bandage yetu. Kabla haujamwekea kibao mgonjwa wetu, lazima hichi kibao kizinge kwa kutumia bandage kama inavyoonyesha. Mgonjwa wetu amevunjika mkono wake. Kuna ashumu mkono umevunjika hapa kwa ndani, sio kwa mvunjiko wa nje. Kwa hiyo mkono wake tutaweka na design hii ili kusupport usiwe unacheza cheza. Kwa hiyo tutaandaa kibao chetu kwa haraka na kwa makini zaidi ili kumfanyia huduma ya kwanza mgonjwa wetu, kama mtoa huduma ya kwanza jinsi anavyofanya. Kitendo hicho kinaendelea kuzinga kibao kwa kutumia bandage. Tunaendelea kumpa kauli ziweza kumpa faraja mgonjwa wetu na kumuuliza baadhi ya maswali madogo madogo, kama anasikia maumivu ya kichwa au kama anasikia maumivu sehemu nyingine tofauti na mkono. Kwa naona kibao kimeshafungwa vizuri, kwa anamalizia tu sehemu ya mwisho kwa ajili ya zingaio bandage vizuri. Sasa jinsi ya kuchukua mkono na kuweka kwenye kibao kama tunavyoona. Kwa hiyo tunachukua mkono kama ifuatavyo, tunakuhamisha taratibu sababu zingatia zaidi ana maumivu. Kwa hiyo ndio tunaona jinsi mkono uko kwenye ubao, tunashika kwa kutumia ubao, tunamwekea bandage mbele yake, mbele ya mkono au kwenye kiwiko. Ili kupata support nzuri, utafunga funga kwa makini zaidi. Kama mnavyoona fungaji huu unatakiwa wa haraka na wa umakini zaidi. Funga vizuri. Kumbuka huu ni mvunjiko wa ndani. Kwa hiyo mvunjiko wa ndani unatakiwa bandage mizinge sehemu yote ya mkono. Nafunga vizuri. Funga vizuri bandage yetu kwa kutumia fundo la bandage kwa bandage kama inavyoonekana vizuri. Tunaona hapa tayari mgonjwa wetu
ame tuchamwekea kibao cha kuzuia mkono, tumefunga bandeji kwa makini zaidi na tumefunga fundo. Sasa hapa kwa hatua iliyofikia tutamwekea kibebeo cha mkono. Kibebeo cha mkono ni nini? Kuna bandeji maalum kwa hapa tutatumia inaitwa triangular bandage, lakini kama itakuwa hauna triangular bandage unaweza kutumia ta fulana yake mwenyewe, kama atakuwa amevaa fulana au amevaa shati unaweza kutumia vile vile. Kwa kina mama wale unaweza kutumia kanga, kitenge, unaweza kutumia hivyo vitu hivi kuweka mkono katika hali salama. Baada ya kufunga kwa mkono mmoja kwa mmoja utakuwa upo kwenye kibebeo. Funga vizuri. Nini maana ya funga ili fundo? Maana yake kwamba mkono usiweze kuchomoka kwa upande wa nyuma wa hichi kibebeo chetu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani tumeshafanya ufungaji wa mkono ambao